بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. هي وديك جزو يعني أبان جو مشو كتاب رياض الصالحين. Na kwa jizu hii ndio kitabu kitakuwa kimekamilika tayari, kwa hiyo kimalizika kwa mtaala. Nasema babu, bismillahir rahmanir rahim, babu ta'kid wujubi zakati wa bayani fadliha wa ma yata'allaqu biha. Mlango huu wa kutilia nguvu wajibu wa zaka na kubainisha fadhila zake zaka na yale ambayo yamefungamana na zaka. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa aqimu salata wa atu zaka. Kwanza nini zaka? Zaka asema hiya lughatan annamau watatuhiru. Zaka katika lugha ya Kiarabu manake ni annamau, kitu kikuu kinakuwa kwa kidogo kishakuwa, wa tathir naku taharisha kile kitu kwa kisafi, maana zaka. Naam, wa shar'an, katika sharia, juz'un makhsusun, ni fungu lilohusishwa. Yukhraju min mali makhsusin, hutolewa kutokana na mali lugha makhsus. Si kila mali tunatolewa, mfahamu, tena fungu maalum ala waji makhsusi, tena kwa njia makhsusi ilohusishwa, si kwamba tolewa tu yoyote. Wabayani fadhila, kubainisha fadhila zake. Naam, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala. Na swala hapa ni zile sala tano. Wa atu zaka, na utoe zaka, na toeni zaka, zote amri hizo. Aqimu swala, simamisheni swala. Wa atu zaka, na mtoe zaka, toeni zaka, na toeni zaka. Na hiyo aqimu swala manake ai bi itimami arkaniha wa sharaitiha. Swala itakayotimizwa nguzo zake na sharti zake. Sasa mtu kaingia mfitina swali na nguzo zake na masharti yake, atimize yote. Wa atu ay utu zaka. Anasema dalla qarnu itaiha, imejulisha kule kukutanisha, imejulisha kule kukutanisha kuitoa ile zaka. Biqamati swala, kwa sababu kusimamisha swala. Ala idhami taakidi dhalika, juu ya ukubwa kutilia mkazo kwa hilo. Qala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu: wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wao isipokuwa alichoamrishwa nini? Ni abudullaha, ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mukhlisina lahu dini, hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu dini. Hunafaa, hali ya kuachana na dini zote na kuondokea kuelekea katika dini ya Kiislamu. Wayuqimu salata, wasimamishe swala. Wayutu zakah, na watoe zaka. Wadhalika dinun qayyima, na hiyo ndio dini ambayo ndio kuwa mustaqim, amesimama sasa. Naam,
Basi waqala ta'ala wa ma umiru illa liya'budullah. Hawakuamrishwa isipokuwa mwabudu Mwenyezi Mungu, ay liyatadhallalu ghayata tadhallul lahu. Wajidhalilishwa kwa Mwenyezi Mungu, upewa kujidhalilisha. Kama binadamu anajidhalilisha kwa mtu kwa jambo lake analotaka kwa ule mtu akijifanya dalili, basi hii kwa Mwenyezi Mungu wajidhalilisha, upewa kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio muumba na sisi ndio miliki yake. Naam. Mukhlisina lahu dini, hala kumtakasa Mwenyezi dini. Kumtakasa Mwenyezi Mungu dini vipi? Bi alla yushriku maahu fihi shirkan jalian. Bi an ya'budu ghayrahu maahu. Kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na shirki aina yoyote ambayo iko wazi kabisa kwa kumwabudu yeye pamoja na mtu mwingine au kitu kingine mtu akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na'udhu billahi min dhalik. Kama yaf'alu mushrikuna, kama wanofanya shirikine. Anasema sisi tumefanya kuabudu masanamu ni ukaribu na ile ili wapate kutukurudisha sisi kwa Mwenyezi Mungu. Masanamu vipi utamkurudisha mtu? Wewe ndio ulichukua sanamu ulipeleka huku na ushisi sanamu ili kukurudisha kwa Mungu vipi? Shirku ni upotofu ulikuwa uko wazi kabisa. Hiyo ndio shirki ilikuwa jalia ilikuwa wazi. Kama yafal mushbuna au shirkan khafia au shirki ilikuwa ilijificha. Kama vipi bi an yura'i al amilu bi amalihi au yusma'a bihi, kufanya kujionesha yule anayefanya amali kwa kile anachofanya, anafanya watu wamuone. Sikuwa somo Qur'an sana, au kitaka kutona vizio watu wanaona bali afanya kutona kwa mtu mtuone. Ndio afanya amali kwa ajili ya watu. Hivi vitu kama hivi zote inaitwa shirki al-khafi, shirki iliyojificha, au inaitwa shirki aswagir, shirki ndogo, mtu kufanya amali akaonesha watu. Ili jambo la mkera kwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kufanya atakuja kuwaziriwa mtu huyu, atayarizwa kwa ombe tu asiko jini yangu kwa ajili yako mwenyewe kwa mipango yako, jionesha kama unaweza kutoa mtoaji mkubwa wewe kufanya. Kwa maana hizi sadaka hizi ndio mtu atoe kwa siri, mpaka mtume akasema katika wale watu walioandikiwa vivuli saba kwa kiyama, katika vivuli ambavyo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mmoja ni yule ambaye anatoa sadaka mkono wake kulia, wa kushoto kwa haujui. Maana kile ni ibara kwamba anatoa sadaka, kama kuna watu pembezoni watu hawajua kabisa kwamba mtu katoa sadaka. Kwa hivyo kufanya amali kwa ajili ya kuonesha watu, kuonesha mtu akaona kwamba fulani sasa anafanya amali fulani, hii ni shirki inaitwa khafi, ashirku khafi au ashirku saghir, shirki iliyojificha au shirki iliyo ndogo. Inaporomosha amali mtu fulani na anapata dhambi. Sikafanya mali khairi apate thawabu, sida amali za poromoka sikubaliwi na dhambi atapata. Sababu namshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Balaa kubwa ile. Na ndio midhara Mungu tepushie. Kama jeu anafanya khairi kumbe anaharibu. Naam. Au isma au askiwe. Nani maana katoa? Nani katika michango ile tulo katoa sana. Akamsikia. Tangaziwa. Nani katoa kitu kadhaa? Yote ni katika mambo ambayo ya kilewa. Hai. Fina awala yamnao asla iman. Ya mwanzo ile mtu akafanya shirki akamshirikisha na Mwenyezi Mungu na jambo jingine, ile inazuia asla iman, kwamba mtu huyo hana imani, ni mushrik. Hamna wasiwasi wote. Mbona? Hana imani ni mushrik. Wasani ni lapini kufanya kwa ajili na akafanya ria. Muislamu yeye muumini akifanya amali anajionyesha watu muone kwa fulani sasa anafali. Fulani sasa subhanahu. Fulani sasa yeye anatoa zaka na sadaka. Fulani siku hizi hii fulani anajionyesha. Hafanyi jambo ila anaonyesha tutakutoa mpaka watu waone. Katoa fulani kwa msaidizi. Hii ya pili hii. Yamna thawab al-amali al-mafula tikadhali. Inazuia thawabu zinazofanya hapati kitu. Toka kapa. Anatoka kapa apati kitu. Mchezo wa dawa ndio 60 ile. Toka kapa ta kisharifu japata leo angungia apati kitu yote. Toka kapa apati kitu. Katika vitimbi vya shetani, vya shetani katika amali za promosha mtu apati thawabu ni ria au nini hujubu kuniona nisikubali. Sali bana. Sisi mimi nafunga mimi. Sisi mimi natoa mimi. Sio shekhi natoa dawa na
tunasikiliza kulikweli, modani kulikweli, imekuwa mimi nasomesha mimi, hizi mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya vile, nafanya hivi. Hajionyeshi, lakini ana nafsi yake anajikuza mwenyewe. Ujibu unaitwa hivi. Na poromosha mali pia. Toka bado kumchukua chukua hata utapata wapi mambo kama hayo. Ile iliyo kama ya amali inaharibika. Utasema kwa tasawufu, na ile tasawufu ndio inapiga vita. Tasawufu ndio inafundisha usifanye mambo kama haya. Jisafishe uje uje karibu na Mungu. Uwe msafi. Kila amali unayofanya wewe mwenyewe unaitazama, imekubaliki, imekubaliwa hii. Sasa kama usome tasawufu, mtu atajifanya mambo tuna sasa. Hatari kwa kweli. Kuna watu wanafanya kiburi. Watu wanafanya kiburi. Wanaona kama mashara hiyo. Kwamba watu basa. Na kule kujizuia kwamba mtu asijioneshe pia wakati mwingine inakuwa kosa. Kama kwenye msikitini. Ukitaka kuswali rakaa mbili hapa. Watu wamejaa, ukitaka kuswali hapa watu swali wataniona mimi na swali, kwa hivyo nitaka kitabu. Ile pia nikaanza kujionyesha pia. Kwa nini usali? Mbona sina update ma swali? Sema nafsi yako tu basi. Mimi swali hata la mbali. Atakuona mimi najionyesha. Na swali ila kambili tete masoji na Mungu. Na kuna kufanya kitu kimsifanye kitu fulani maana yake kikubaliki. Pia ni ile. Yaani kwa kuna mo harusi pale. Somo lini? Alafu ifika kiyama. Watu wamesimama wao wamekaa kitako. Wewe kama mkubali kusimama kwenye maulidi ya Mtume za salam, toka nje. Hii maulidi toki ya mwanzo ni bida. Na ni munkar. Itikadi yao maulidi ni munkar. Ni munkar. Munkar ni nakaa nini kwenye munkar wewe? Mtume za salam wa maraa munkar. Maraa munkar. Maraa munkar. Faliughari. Faliughayiruhu. Biyadihi. Fainda mistati. Fakulisani. فإن لم يستطيع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو نوش منكر كم كنوا كجاوز بس سمع كما يسمى بس أتكي مولما نقوم تكي من الإيمان إلى قذيف منه نكاني لو كان مولي نحن منكر مولي أكفاني أبتوب السلة ولا ما صحابة ولا كان زهات واو سلف ولا تمولي كان يبان زي بيجرا أكفاني وجوده كان عنه وقوقوا وسوسوا وانتم كل شيء Sasa kwa hiyo watu wanapenda nini? Fahamu? Kama ni munkar. Hapo kile mnakani kwenye munkar. Muogope kushuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwenye munkar. Hata kama mtu kwenye munkar anaogope kwamba hapa anaweza kushuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unaka? Somo ka, tu somo ni, oh, simama wakati pia, wamika kitabu. Hichi ni kiburi. Hii ni kibri kuonyesha watu kwamba nafanya mtasemaje nyote mlikuwa mmesimama pia. Na wallahi la angetokea kiongozi wa nchi angesimama wote qahran. Wakitoka sitaki angesimama. Angetokea kiongozi angekuwa ni rais katokea pale. Watu wote wamesimama na wakae subutu. Wangesimama qahran. Wakitoka sitaki angesimama. Sasa nani mkubwa mtume wa Mwenyezi Mungu na kiongozi yote katika ulimwengu? Sallallahu alaihi wasallam. Mungu tu basi ni kuonesha ile miria ionyesha kwamba sisi tunafanya hapa tunataka kutajua ondoka kwenye maulidi sky Mungu tunakalia nini kwenye maulidi baya ashetani kutuona kiburi kwa kweli hawa alafu hawa hataki kuwapa kwa hoja hawa kwa kiburi unarudia vile vile kwa sababu unasema wengine al kibru indal mutakabbirina sadaqa kwa kufanya kiburi watu wanafanya kiburi ni sadaqa sasa unapata thawabu hiyo mtu alikuwa na kiburi kwa mfanya kiburi sasa ni sadaka unapata thawabu kwa mfanya kiburi kati na mbali makali yake sasa sema akijibiwa kwa ungwana akatolewa hoja wataleta maneno ya haki kama ndio fadhili lakini akimpata mtu akawanyambua na wao maskini na kama na kushamba lezi kwa pale pale haya kwa hivyo hii shirki ndio kama hivyo ndivyo sikia hunafa ay mailina kulli dini batil hali ya kufundoka na kuachana dini zote za batil. Ala kuna dini zingine ngumu zipo tena zote ni za batil ila dini ya Kiislamu ndio maana hunafaa eh hunafaa hali ya kuachana na dini zote za upotofu kuelekea katika dini ya Kiislamu wayuqimu salata kama amrisho asimamishe swala wayutu zaka pia na watoe zaka wadhalika na hayo yaliyotajwa minal imani mukhlisan mukhlasan ana imani mukhlasan wa iqamati salati wa ita zaka yote nini dinul qayyima hiyo ndio dini ay dinul millati au shari'ati almustaqima hiyo ndio dini
ya millet hii au dini ya sharia ambayo almustaqima ilikuwa milingani kwa sasa. Allahu akbar. Wakila hii ya jamu al-qayyim. Wengine wanasema hii al-qayyima ni jamu ya al-qayyim. Nini ay al-ummatul qa'imina lillahi ta'ala. Ni umma ambao wenye kusimama, hii ndio dini ya umma uliosimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam. Waqala ta'ala fi amsami dhukufu khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mwenyezi Mungu tukufu amesema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khud min amwalihim, chukua katika mali zao, ay amwalil mu'minin, mali za waumini, sadaqatan, chukua katika mali zao sadaqa, tutahhiruhum, sadaqa hiyo itawataharisha wao wenyewe, ani dhunubi na madhambi, wa radhilatil bukhli, na ule udhalilifu ule wa ubakhili, takataka za ubakhili, itoa ule ubakhili na unatoka, sababu unatoa, binadamu nafsi yake haikubali kutoa, ili nafsi ikubali, upambane nafsi yako, utoe, upigane na nafsi yako, watuzakihim biha, ai tarfahum bisadaka, ila manazili ila manazili al-musaddiqin al-mukhlisin, ha ta itanyanyua kwa sababu sadaka kupeleka katika daraja za wale walikuwa wenye kutoa sadaka al-mukhlisin, wenye kumtakasia Mwenyezi Mungu, wametoa sadaka kililahi, si kwa ajili ya kujionyesha wala kutaka kusifiwa wala sababu nyingine yoyote. Kwa fil hadith, na katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, was-sadaqatu burhanu, sadaka ni burhani, ni dalili kwamba mtu ana imani. Akitoa mtu ni dalili kwamba ana imani, atoa mtu bure bure, akiwa anatoa kililahi basi ana imani ndani ya moyo, akama atoi anatoa kwa mpango mwingine ana imani, ndio hiyo ria na nini hasa, kwa sababu kutoa natakia imani, anasema kutoa ni moyo, eh, sababu moyo ndio ile imani kumunda kutoa. Sasa kwa mtu anacho kingi kuliko ile kutoa, hawezi kutoa. Na kuna mtu hana, lakini akipata anatoa. Tafananisha wapi na kwenye kutoa kingi? Na huyu mtu hana, akipata lakini anatoa. Huwezi kufananisha, daraja yake kubwa. Kawapiga mfano Mwenyezi Mungu wale Mtume salamu, wale waliokuwa wametoa sadaka kati wao, wakati wake Mtume salamu. Pishi ya masahaba waliotoa ya tende haifanani na sadaka mtu mwingine. Pishi yao kama mlima huu, kama zaidi. Katika kutoa sadaka. Alafu kuna wengine wanafiki wakawafanya kwa wacheza shere, kuwafanya stizani. Zama watu ambao watu msaada, ya natuwa pishia tende huu. Mbona wewe mjatoa? Mbona natuwa pishia tende, wewe mbona mjatoa? Naone, alafu mtu wakawa mbeni wa sema. Watu wanatoa sadaka, kitu gani? Baka ala wazo kupatika natuwa mama. Watu kapia michango, kuna mtu wakapeleka pengine, watu wanatuwa manoti nyakundu nyakundu, pengine wakapeleka mia tano yake ya kwa zibuku. Tizamu, watapeleka 10,000 na kuna mbele uko hapo pale 500. Eh, ndio 500 kwa nini mwanzo hesabu unazanga? Hata 500 imepinduka kwa mwanzo hesabu. Haya. Kwa hivyo kaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Eh, tutaharisha wao sadaka ile na kuwainua, kwa sababu ile sadaka kupeleka katika daraja zile kwa kweli walimtakasa Mwenyezi Mungu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaqatu burhan, sadaka ni dalili kwamba mtu huyu ana imani. Wani ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awaridhie yeye na babake, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, buniya al-islamu ala 50, umejengewa Uislamu juu ya mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana mola basi kuabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wanda Muhammad wa Rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa iqami salah, ya tatu hiyo, kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albayti, na kuikusudia al-Kaaba. Mtu akitoka huku mguu mosi mguu pili anaikusudia al-Kaaba, sio kama anakwenda kama pikiniki au anakwenda mandhari, unafahamu. Wa somi Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naam. Hizi ndio nguvu za Kiislamu.
na tumeshazipita nyuma sana. Na hizi Muislamu atakiwa zijue hizi. Wale Waislamu pole, kama hawazijui hizi, mshikila mkubwa kweli kweli. Hizi itakiwa mtu azijue nguzo tano hizi. Mesema Sheikh Yusuf mwanachuoni mkubwa huyu, Al-Allama Sheikh Yusuf Al-Adlabili, katika kitabu chake cha Al-Anwar. Amesema nini? Lau kila lirajulin. Lau alisema kwa mbwa mtu, mal Islamu, nini Uislamu? Fakala la adri. Mtu akasema, mimi sijui nini Islamu. Kana kafiran, hukumu yake mtu ni kafiri. Inakuwa je wewe hujui Uislamu? Nguzo za Islamu. Wewe nafu unasema ni Muislamu, nguzo za Islamu hizi. Hukumu yake ni kafiri. Kwa sababu Mtume salam, Mwenyezi Mungu kamshusha Saidina Jibril alayhisalam. Mbele ya Mtume na maswahaba wamemzunguka. Akaja kwa sura binadamu kama alivyosifiwa na Saidina Umar, kaja mtu mwenye nywele nyeusi sana, mwenye nguo nyeupe sana. Hakuna katika sisi yote anamjua wala haionyeshi mtume kwamba ana athari ya safari zamani. Hakuna ndege wala mapoti haya wala kijani mabasi. Akitoka mtu pahala akiingia sehemu nyingine, mgeni anajulikana kitimtimu chake alichongea nacho mapumbi na nini, au mgeni katika safari. Lakini kaja maridadi safi, nywele nyeusi, ana tamvi, nguo ya kinyope maridadi ina tadoa. Akaja mpaka kwa Mtume sana, akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume sana. Akamwambia mal Islamu, nini Uislamu? Mtume akamjibu nguzo tano hizi, anta shahada la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamus wa tuqimus sala wa tutiya zaka wa tasuma ramadhana wa tahujja albayta in istata'ta ilay sabila. Kamjibu hivi kwa kumkutubia, sio kama hapo imekuja hivi kueleza tu kwamba nini, kwa kumkutubia wewe, anta shahada la ilaha, wewe ni mkiri kwa mbona utamkukuli na muuliza nini Uislamu? Mtume akamjibu hivyo. Wale mtu kwambia sadakta. Wale wasahaba walipokea hadithi ile, salamu asema faajibna lahu, tukastaajabu mtu ule. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anauliza alafu anasadikisha. Inakuwaje wewe unamuuliza mtu alafu anasadikisha? Ni habari ni za kweli. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Sasa kafundisha Saidina Jibril, kaja mbele ya hadhara ya Mtume sana na masahaba hapo. Ili masahaba sikie, kisha kaambia nini imani, kisha kaambia nini isali, kisha kamuuliza nini kiyama, lini kiyama itakuwa, yote haya kwamba mambo haya yote yaliyotajwa na hadithi hii ya Saidina Jibril, maarufu hadithi hii, hadithi ya Saidina Jibril alayhi salam, Muislamu atakiwa ajue, ayajue. Sasa jitia tu Muislamu, kwambua nini Muislamu? Sema sijui. Sheikh Yusuf huyo Al-Adabili rahimahullah anasema kana kafiran, mtu huyo hukumu yake ni kafiri. Hakuna tena wabaya wa ungwana, amesikia nani kina nani mimi hata kwa si Muislamu mtu kama haujui Uislamu. Na imani ndio hivyo hivyo, na ihsani ndio hivyo hivyo, na kiyama ana habari na kiyama. Kiyama hujui kama kuna kiyama? Ala, kuna kiyama vipi? Unajua kama kuna kiyama? Haya, kwa hivyo hadithi ndani yake shahid, mahali shahid kwamba zaka imo ndani ndani nguzo za Islamu. Zaka imo ndani wa antal hata. Haya, kamaliza hivyo. Faida hadithi hii hadithi sabita nyuma. Naona kila mmoja anaeleze. Anasema taqaddama sharhu wa takhrijuhu fi bab hadithi. Sitilwa sharhi sana nyuma. Tuingia hadithi ya pili. Wa an Talhata min Ubaydillah min Uthman min Amr min Ka'b at-Taymi radiyallahu anhu. Sahaba huyu. Min Abdillah bin Ubaydillah bi tasghiri, si Abdillah, Ubaydillah ابن عثمان ابن عمرو ابن كعب ابن عمرو ثم عمر ابن عمرو ابن كعب ابن سعد ابن تيمي ابن مرة القرشي قريشي التيمي ابي محمد المكي المدني احد العشرة المبشرة بالجنة. طلحة طلحة الخير ومويا قد قالوا باش يقولوا بيف قد قال لكم دي لا تكومي وانت مكوا كلا مويا كابوا Zawadi yake kwamba wewe ni wa peponi. Mtume sana alikaa kwenye bustani, akawa sasa anakuja mtu mmoja mmoja akampa mbashiri. Alikuwa nani siku kapewa mbashiri kwamba yeye anaingia peponi? Kija mwingine mbashiri kwamba naye anaingia, watu 10 hao ndio wanaitwa ashatu mubashara bi janna radiyallahu anhum wa allahum. Naam, na wengine wanasema Zaid al-Kirmani rahimahullah wa ahadu thamania alladhina sabaqu ila al-islam, na huwa talatul khair, talhatul khair, na huyu ni mmoja kati ya watu wanane waliotangulia kwanza kuingia na Uislamu. Talha huyu ibn Ubaydillah radiyallahu anhu wa ahadu al-khamsati
na mmoja katika watano aladhina ambao asnamu ala yadi Abi Bakr radhiallahu anhu, katika watu waliosimama mbele ya Sayyidina Abubakar, huyu mmoja na Sayyidina Uthmani na watu wengine mfama walisimama kwa Sayyidina Abubakar Siddiq. Wa ahadu sittati ashabi shura aladhina tufia rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa anhum radhin, na huyu ni mmoja katika wale ashabu shura ay aladhina taraka Umar radhiallahu anhum radiyallahu lahum ra'aya fi al-khilafati ba'dahu. Hawa katika jumla ya watu, yumo katika jumla ya watu, watu sita ambao Sayyidina Umar kawaacha kwamba wao waweke shura wamchague nani atakayefaa kuwa khalifa. Huyu Tola Tukhel yumo katika kundi hilo, wakenda mpaka wakapata watu wawili, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Kisha wakaweka tena shura nyingine, bwana haya, wakamchagua mtu fulani, ambaye tuchagulie wewe katika hawa watu wawili, atakachaguliwa Sayyidina Uthman. Tumesoma na khulasa tunarudi, lakini mtu arudi tena tazami. Sawa. Samahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Talhat al-Khayr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Talhat al-Khayr. Wa Talhat al-Jud. Talhat al-Jud. Pia ni tu Talhat al-Fayyam. Wa Talhat al-Talhat. Aidan wa laysa huwa billadhi qila fihi. وليس هو الذي قيل فيه رحم الله أعظما أن نفيد دفنوها بسجستاني طلحة الطلحات فسيك وفعل بيتو سجستان سجستاني سيك وفنشي كذب وكر فهاب وانتقف الله عنه والله وهو من المهاجرين الاولين ولم يشهد بدرا وين قد كان المهاجرين ولا غورا ها ومانزو اكو حضوريا في تبع بدر اكو حضوريا في تبع بدر هو نما ننه هو ينمزغمزا نحديثي ندفو كومبه تتسيت هبا ها ناسا تشينجي ندنا مسمو مشغولي تتوجا كوندو كي حديثي يا بيلي ان شاء الله تعالى عن طلحة بن عبد الله بن عثمان بن عمرو من كعب التيمي رضي الله عنه والله والله ورسوله أعلم. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.